Whoa, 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 whoa. E, yeah. He's Lord the King. Yeah, yeah. Ask Junior and Zajemana. Yeza. Mzuka ambaye mwanaume anayo. Karibu hivi kidogo, karibu hivi kidogo. Watu wako kwenye fiti. All right. Mm-hmm. Okay. Naona tuko na Hizlop. Hizlop mambo vipi bro? Umetisha. Kuna mtu amewahi kukuambia wewe na Octopizzo yani mkosee WhatsApp group? Bado sijasikia. Na pia kidogo nasikia. Kuna venye hiyo vibe. Botros pia, Botros. Ai, Botros tena bado. In short, bro, wewe ni mnoma. Full of vibe, bro. Najiwanga, najiwaga. Mzee ulianza muziki lini? Anza, I think 4 years ago, mzee. 4 years ago? Bado. How is the music taking you? Inanipeleka fiti bana jo. Ni kupambana tu kungangana manzi. Kujikaza, kujituma. Takidogo before tuendelee. Jiintroduce manzi kwa watu wako mtaani. Jia manzi pale Ngomongo 43 bale exit 43 jo. It's a boy, he's the king manzi. Na represent kutoka Ngomongo. One time. Manzi unaweza tuambia unaweza tupeleka behind them. Place ulianza. Nini ilikuinspire kwa mzuka pia kwa muziki unaelewa? Tupeleka kwa hiyo jani kidogo. Oh sawa. Muziki hata siko najenda kanda fanya muziki manzi. Muziki nilianza nikiwa venye nilimaliza form 4 bana hivi. Okay. Nikakuwa inspired hivi manzi na sani flani bana spendi ku mention mbona try to show ndiko mshow bana mention tu mshow mazi pe flowers zake bana siku moja sahi msijali bana siku moja tu mtasikia tu bana acha nipicha rada sahi kwanza hai ndio utaki kwa watu nani ana acha nipicha rada bana sasa niko tu inspired manze nikaingia manze nikaanza kufanya muziki manze kwanza nilianza kana spoken word manze nikikumbuka manze nikaanza hivyo nikatoa kasonga songo ya kwanza mazae inajita Zion. But hiyo mazae sija haiko kwa social media sana but iko kwa unaweza ipata kwa Boomplay hiyo song. Hiyo ndio ngoma yangu ya kwanza. Sasa nikakua. Nikakuja sana nikafanya Montana then nikakuja uploads. Okay. Yeah. Right. Video umekuwa kwenye game hivi. Unaweza sema ni kipi ambacho unaona wasanii wa Kenya hawakifanye ndio wafikie zile levels za pale juu? Kwa sababu kwa miaka 4 sorry kidogo. Kwa miaka 4 kwenye game. Bado unaanza kuwa legend bro. Mazee na konga noma sana mazee kinyo pingo sana yofanyi ni kujituma mazee kwa kona ngoma kali lakini umeassume bana umekaa tu nayo pale hivyo hauisukumi mazee hii Kenya mazee ni noma sana ku azini kufika pale juu unaona na kutanga wasanii lakini ukiwa nje ukiwa malika kama juu hivi ukiwa malika kama Nigeria sikinga wasanii wa Nigeria unakutaga wajulikane lakini unaona ile muziki unapiga manzi unaonekana raka sana unaona unakuta unafungulia TV unakuta msanii umjui lakini unaona ngoma yenyewe anacheza bana lakini hapa Kenya manzi kuna talents mingi sana huko nje unaona kuna a lot of talents but ziko tu pale chini ya maji manzi msanii unakuta mimi naweza sema hata siwezi blame msanii maybe sema ina mimi naweza kwa resources pia unaona ama unaweza kwa tu maybe uko na pale song yako bana lakini ile njia ile wisdom ya kuipush ifike pale mbele inakuwa ni noma. Sasa zingine pia lazima uko na resources, maganji lazima uwe nazo pia unaona vitu kama hizo. Wengine pia I think maybe marketing pia imekuwa ni noma. Kuna msanii yule maybe anaweza kuona ako na content lakini ajui venye anaweza lakini ku market song yake imekuwa ni noma manzi. Kitu kama hizo na rada. Bana. Umesainiwa kwa lebo yote ama you ana any management? Mimi mzee siko stories ama nini za management bana. Mimi msanii niko tu solo. Are you planning to juu labda kuna mtu anaocha na wewe msanii ni mdogo kidogo tumpige contract. Sidhani. Lakini kaka kuna mse pale hivyo anaona rada ni safi anaweza tucheza kie. So you in for it. Sasa mimi saina piga tu muziki sitambue kama naonekana ama naonwa. Mimi nafanya tu muziki niko. Just show up. Sitegemei kusaidiwa ati kumaneziwa. Okay, niko sawa, naweza ni manage ni sawa lakini sitegemei hapo man. Sitegemei mse kuni manage. Sawa basi. Hizlop. Hivi mimi na swali lingine hapa hivi. Kuna huu muziki ambao tunasikia unaitwa shrap, mostly unafanywa na Botros na kuna hip hop. Tungependa utuambie wewe muziki wako ni gani? Ni shrap, ni hip hop, unafanya ipi? Okay, muziki wangu ni hip hop, si shrap, hata speed shrap. Kuna muziki kuna hizo shrap si test yangu.
And then kuna hizi maize nitakoje drills pia shit test yangu. Mimi napiga tu hip hop yenyewe. Pure hip hop. Mm. Yeah. Na kwa wasanii wa Kenya, acha tuongelee Kenya. Ni msanii mgani ungetamani sana upige naye collab hivi? Sikia hapa Kenya. Hakuna cha. Hawafiki bei. Sidhani, mimi nijifanyie. Mimi nijifanyie collab mimi mwenyewe. The reason behind it ni gani? The reason behind. Acha tuseme tu. Kuna msanii fulani mmoja aitwa MacD pale bana, nimeona muziki kiko sawa bana, na anaimba fiti MacD. Mimi labda huyo naona at least manze. With MacD, watu wajui MacD pia ni colleague wetu hapa GBS TV. Hapo na show noma sana. Kweli manze. Inaitwa Sport Zoom. Inaingia kila saa tu kutoka 4. Bana. Kipe location manze pale, cheki MacD pia ni msanii mgori sana. Sana. YouTube support man. Niko na ngoma zake pia. Mimi usikie kuna ile sauti fulani, ile vibe fulani naona naweza ingia nanga na yeye. So I think ndo msanii pia naangalia pia on my side ya. So wasanii wengine bado Jafika B. Azinara sijawasikia bado. Hizlop. Kidogo nasikia unasema wasanii hawajafika B hapa hivi. Kwa sasa hii unalipisha pesa ngapi yani kufanya show? Kama uko na show tuseme wewe uko na gig hivi. Unalipisha pesa ngapi hivi bro? Oh, nikiwa kama sema niko na show. Eh, sahi. Yeah, niko show kwa maybe okay, ni nyango ya kwanza nakumbuka nikicheza show yangu ya kwanza hapa hivi, Parklands hapa hivi. Ni show yangu ya kwanza nilikuwa nalipisha ga 20k VIP kwa hapo hivi kwa gate. 20k, I think ni show ya kwanza nishaifanya na nishalipisha do kama hiyo. Na so sahi unachezea 20k. Unajaribu kumaanisha wewe na sahi nachezea, sahi nachezea hapa season, sahi nachezea 20k. Hiyo ni kumbe ni show ya kwanza. Ni show ya kwanza. Sasa hizo umefikia pesa ngapi? Acha hapo tusiongee bana. Tucheza tu na rada. Unajua unajaribu kumaanisha kwamba wewe na wazee wazima sauti soul sahi mko sawa. Mko sawa. Mko sawa. Miara ni mnoma kumliko. Hai. Ni mnoma kumliko. Na kumefungua bifu. Ni sawa basi wazee. Sasa ile kitu moja hata niwaambie. Kitu moja wasaidi tu divide tu famous, lakini pia kuna wasanii hata wanaoma huku nje kualiko. Sati wa, ni venye wanajulikana tu lakini sati wanatosha mboga. Ni vetu ni unaweza many favor yani. Yaani ni favor tu ju maybe ni famous lakini sikatai maybe pia walingangana. Kivia unaona. So like they but kuna wasanii wa noma. Simba hata mimi solo kuna wasanii wa noma hapo nje kualiko. So before to wrap it up ju ya time pia. Naweza taka uambie watu muziki yako please unaweza ipata pia na pia uwapi social zako. Song zangu manze, mnaweza pata pale YouTube manze, kama Hizlop King, pale Boomplay, Hizlop King. Alafu kuna pia mziki mpya inatokea pale inajiita Kenyan Malcolm X. Next week itakuwa imetoka kwa SoundCloud, nitakuwa na upload kwa SoundCloud. So manze, kama wasanii kwanza mjuange bana, si ngoma ziko YouTube peke yake. Okay. Kwa hizo platform zingine SoundCloud nitakuwa na kuna ngoma itakuwa na drop pale hivyo manze. Yeah, inajita Kenyan Malcolm X. So la other music ukitaka kunipata ziko YouTube. Ngomongomo tena iko YouTube. YouTube umesema jina ni? Hizlop King. Hizlop King. Hizlop. Yeah, King. Hizlop ni Hizlop. King. Alafu King sasa. Iko kila mahali iko kwanza upload iko nini? Iko SoundCloud, iko Boomplay, pia the same na Montana. Okay. Yeah. One time. Yeah. Hey, Joe manze, tukirap it up, kyo pale mtaani, man. Mfuate pale social zake zote ni Hizlop King. Yeah. Hizlop King. Yeah. Support your own. Joe manze, umse ni mnoma. Yeah. Future plans? Future plans. Kama gani, mgoma. Mgoma. Ngoma ni mingi, ngoma zishangi. Kama sahi manze, sahi na deal na story na mental health bana. Hiyo ni sahi wera na do manze ya mental health. So nimekuwa busy na hizi story za mental health. So next, by the before the year ishe, nitakuwa nime-release another video manze. Hiyo Kenyan Malcolm X, natoka very soon after nime-mazana na hizi shughuli za mental health manze. Na mshikaji mmoja ameuliza swali, anaitwa Diana kutoka pande za Ngongo. Anauliza tuseme kama msanii ako single ama kidogo ashatoka soko. Mimi niko fit bado. Niko happy. Niko happy. Niko happy. Unajoy. Utu mwachie tu hapo ako happy. Self love. Mwanangu. So ingo mwingine inaitwaje? Inajiita Ngomongo Montana. Ngomongo Montana. Awazi basi. Mm-hmm. Zuka. Zuka, zuka.